Mtu wa Mungu, ninatumia nafasi hii kukukaribisha, lakini kipekee kukushukuru kwa kuweza kuendelea kufuatilia channel hii mahali popote ulipo, na najua umekuwa ukipata nafasi kuwa unashare na watu wengine. Nikuombe tuendelea kushare na watu wengine, hasa kwa kipindi tulicho nacho, ili na wao waweze kupata ujumbe huu. Na leo nataka nizungumze kutokana na miezi tulionayo, nizungumze juu ya uchaguzi ambao wengine watafanya chaguzi kwenye makanisa, wengine watafanya chaguzi, tuna uchaguzi wa serikalini, na nitakupa sifa kadhaa za mtu ambaye unapaswa kumchagua. Kwa hiyo nimeweka kichwa cha somo kinachosema kura yako mpe mtu wa namna hii. Kura yako mpe mtu wa namna hii. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 15 mpaka 16, alafu mstari wa 21 mpaka 22, pia mstari wa 24 na mstari wa 26, na baadaye mwishoni kabisa Matendo ya Mitume 6 mstari wa 3. Nitasoma tu moja kwa moja na kuwa ninachambua. Anasema katika Matendo ya Mitume, anasema siku zile akasimama Petro katikati ya hao ndugu, jumla ya majina ilipata 120. Kwa hiyo tunamuona Petro anasimama katikati ya watu 120, kundi la watu 120. Akasema maneno yafuatayo: ndugu zangu, ilipasa andiko litimizwe alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu. Hapa ni wazo la uchaguzi linaanza kuzaliwa. Petro anajaribu kuwakumbusha kwamba uchaguzi tutakaofanya hatuufanyi tu kwa hila, hatuufanyi tu kwa kuamua, tunaufanya sawa na maandiko. Tunafanya sawa na taratibu tuliopewa zamani, iliandikwa. Na sisi tunapofanya chaguzi leo, mpe kura yako mtu ambaye katiba inasema nini juu ya uchaguzi, katiba inasema nini juu ya huyo mtu. Kwa hiyo Petro anawaambia kwamba uchaguzi huu tayari Roho Mtakatifu ameshatuambia tangu zamani. Sasa angalia, yupo katikati ya watu 120. Anaendelea kusema, basi katika watu waliofuatana nasi. Kwa hiyo uchaguzi huu ni miongoni mwa watu, sisi na watu waliofuatana nasi. Wote kipindi cha Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, manake kipindi chote huyu mtu ni mtu ambaye ana uzoefu. Achaguliwi tu mtu ili mradi mtu, anasema mtu ambaye aliongozana nasi tangu kipindi hicho, wakati Yesu anaingia na kutoka. Kwa hiyo kwa nini anatakiwa ashike nafasi ya mtu aliyokuwa anaongozana na Yesu? Kwa hiyo anamtaka mtu ambaye anamfahamu Yesu, anajua habari za Yesu, kuingia na kutoka. Kwa sasa tungesema mtu ambaye anaifahamu nchi yetu, analifahamu taifa letu. Kama kwenye kanisa tungesema mtu ambaye anaifahamu dayosisi, mtu ambaye analifahamu kanisa. Kwa hiyo anajaribu kuwaambia hivyo, na anaongeza mstari wa 22, anasema kuanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu, inapaswa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Kwamba tayari sisi ni viongozi, lakini kati ya watu 120 tunahitaji kiongozi mwingine, lakini awe na uzoefu wa kutosha tangu kipindi ambacho Yohana Mbatizaji mpaka Yesu anapochukuliwa kwenda juu. Kwa hiyo kura yako mpe mtu mwenye uzoefu. Unapochagua mtu kwenye serikali, kwenye nchi yetu, mpe kura mtu ambaye una uhakika huyu ana uzoefu, anaijua nchi yetu. Kama ni Tanzania, anaijua vizuri Tanzania. Mahali popote katika nchi yako anaijua vizuri. Kama ni kanisa, analijua vizuri kanisa. Kama ni dayosisi, anaijua vizuri dayosisi. Kama ni usharika, anaujua vizuri huo usharika. Sasa anasema ule mstari wa 24, kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuae mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili. Kwa hiyo wao kwa mujibu wa uchaguzi wao wakawaweka watu wawili, lakini wakamuomba Mungu, tuonyeshe
Yupi uliyemchagua katika? Kwa hiyo kura yako mpe mtu ambaye umemuomba Mungu. Hakikisha umeomba, usimpe mtu kura yoyote kama hujaomba. Hakikisha umemuomba Mungu na ombi lako liwe hili: Mungu nionyeshe kati ya hao ambao wataletwa katika serikali, katika kanisa, kati ya hao Mungu nionyeshe. Hata inapofika saa ya kupiga kura, usipige kura kwa sababu watu wamekwambia mchague fulani. Usipige kura kwa sababu watu wamesema chochote au wamekufanyia chochote. Piga kura kwa sababu Mungu amekuonyesha huyu ndiyo kiongozi. Unasema nitajuaje Mungu amenionyesha? Mpe kura yako mtu ambaye amani ndani ya moyo wako imekupa, hata kama ni chama tofauti na chama chako cha siasa, hata kama ni tofauti na vile ambavyo unavyomfahamu wewe, lakini amani. Usimpe kura mtu ambaye amani haijaamua ndani yako. Yesu atakuonyesha amani itakuwa ndani yako. Kwa hiyo walianza kuomba, alafu ndipo wakapiga kura. Usiende kupiga kura kabla ya kuomba. Kwa hiyo ni vizuri anza kuomba, ili unapoenda kupiga kura unamwambia Mungu, lakini niliomba. Mstari wa 26 anahitimisha kwa kusema wakapiga kura, kura ikamwangukia Mathia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Lakini jambo lingine katika kura yako, mpe nani? Mpe mtu ambaye ana hekima, mtu ambaye mwema. Matendo ya Mitume mlango wa 6 mstari wa 3 wanasema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Kwa hiyo kura yako mpe mtu ambaye anashuhudiwa kuwa mwema. Kabla ya kupata habari zake usimpe kura yako. Usimpe tu kwa sababu unafuata tu mkumbo. Weka kura yako kwa mtu ambaye anashuhudiwa kuwa mwema. Lakini mtu ambaye ana hekima, mtu ambaye ana roho, maana yake mtu ambaye ana imani. Mpe kura yako mtu ambaye anamuamini Mungu, imani yake kwa Mungu, anamtegemea Mungu. Na nikutakie baraka za Bwana Mungu aliye hai siku yote, wakati wote inapofika wakati wa uchaguzi, iwe ndani ya kanisa au ndani ya serikali. Ya tafakari haya, endelea kuomba mpaka saa kupiga kura, na Mungu akupe nafasi ya kuweka kura yako kwa mtu ambaye Mungu mwenyewe amemtaka. Naomba niombe kwa ajili yako na kwa ajili ya chaguzi zote. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu Yesu, ninaombea watoto wako wote wanaofuatilia tafakari hizi za neno lako kupitia channel hii. Bwana, mahali popote walipo, Mungu tusaidie, wasaidie watoto wako ili waweke kura zao kwa watu ambao Mungu mwakusudia wapate kuongoza, kama ni taifa au kanisa, sawa sawa na makusudi na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana.